Unafikia wakati wa kusoma mashairi yetu, na wakati utasema shairi lako, wewe utasema mimi unajua shairi yako wanaisemaka muinji gani? Kama ni Butembo, unajua Butembo wanasemaka. Kama unakwambia unasema mimi nasema shairi ya kama ni Butembo wanasemaka lugha hii. Ali, kisha unasema kishamaliza Amina Bagenzi. Isikuwe tena kama ni ya kuuza. Muniseme na Mungu kama uwapatie nguvu. Usubiri siku nyingine wasiregee, si ni vile? Ndio. Kama umefika kama ni Uganda, kama ni Amerika sijui. Unasema Amerika tunasema hivi. Sababu wakati tutasimama kwenda ubiri, wewe ndio utatupitia mbele. Kama tumefika kule kwa Trump, utasema, "Hey, how are you?" Chingine zoka chivuka. Ya, natupitia mbele, si wengine tunakuja nyuma, si ni vile? Kama ni kule Butembo, "Hey, ili wapi? Uone, Kesho utavivuka." Ah. Sasa ni wakati wewe umenisikia? Haiko mimi ndio nasema ati huyu ni wa lugha hii ama huyu ni wa lugha hii, hapana. Kila mtu atajisemea kama ni wa kutokea wapi. Na tena kitu kingine, hao mama wanataka tusemea shairi ni moe. Lakini wana tutafsiria mu lugha mbalimbali. Sababu wao wametembea, wanajua lugha. Wakati tena ubiri hatuna tena vya kwanza sumbuka mbe. Mama sasa watasikia kule watasema lugha gani? Njoo pale niwaone sasa. Si ni vile wa mama? Wa mama katika Kristo? Okay. Wa maponye. Hivi tunaanza pale namba 1. Msikilize. Ba ebelo zomi na mi bare verse zomi na mine. Bozara makasi ho na kozara na kimya na kozara na bato nyoso pe na kozara na bomoi ya bosantu pampate. Soki ya bomoi na kozara na bato nyoso ezarite moto te akoki komo na ngolo. Amen. Upige mikono wa Mungu. Ule mama. Sasa tunafika kwako, tunaingia fasi wanaita umangabo. Hey, ule natupitia mbele. Asante mama. Kazi tutaimaliza. Ile wanaita Lingala. Okay, tunaendelea wa pili. Kwamilile erivya nobuhoro mu bantu bose. Kandi mukwamilile erivya nengebe owitabwirire kusenda isi yarora oko mukama. Kindani. Ule mama, kama tunafika Kongo, ukiendea kule fasi Butembo, ama ukifika Uganda fasi wanaita Kasese, ule atatupitia pale Kubonda, pale Bwera, atasema mukwamirire. Sasa unaona hapo kenye kitatushinda kweli? Amina, tunaenda kuwafuata. Bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Ah, ok. Je vais donner en Hébreux chapitre 12, verset 14. Recherche la paix avec tous et la sanctification. Et la sanctification sera que personne ne verra le Seigneur. Amen. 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 Thank you.
seulement fite no corisoma wa Ebrania igiche umus igiche cha 12 umustari wa 14 uravuga ngo nimurondere kuba nimurondere n'umwete kuba n'amahoro na abantu bose kuko nta muntu uzabona Imana atafite ubwo bweranda kawe. Amen. Ule mama wakati tunafika Goma tunaendea pale ku write. Tunaingia Rwanda. Ule tunamupitisha mbele. Atasema Kinyarwanda. Amakuru ya ha. Yesu alikuzaa bimeze bite. Ule tukakwari tukinjia. Amena. Tunaenda kumwengine sasa. Mugobererenga emirembe eri abantu bona noctombu. Ule mama iko anasema lugha nyankoni. Unaendelea? Okay, anasema tajaribu ataendelea. Mukoverenga emirembe eri abantu bona onotovu awali osi wali alirawa mukama. Nyangole. Kika? Nyangole. Kiganga. Unaona? Hivi tukafika Uganda tena tutaanza tafutisha. Siku nyingine akavuka kimgoberere. Goberere. Maana kama anasema mgoberere, watashua mbona anasema tufuatilie. Si ni vile? Basi tutaimaliza. Wababa katika Kristo. Sasa nadhani wale ambao walijifunza ile lugha sijui kama walisafiri, I don't know. Nitaomba mjia ajitoe atusomee shairi kwa Kiingereza. Ni Waebrania sura 12. Waebrania ngapi? 12 mstari wa 14. Okay. Ji atujuu. Ameapata? Kama muna kosa, home misione! Home misione! Mungu tayari? Ndio. Waebrania 12 mstari wa 4, mukingereza. Mukingereza. Mishapata? Okay. Simama. Mutusomee haraka haraka. Acha wakupe mikrosha. Na wa Kiswahili ni nani? Mukado wao utasema Kiswahili. Mukado kikusome Kiswahili. Waebrania 12 shairi la 14. Tufuateni salama pamoja na watu wote. Na utakaso pasipo huu hapana mtu atakaye ona Bwana. Amen. Unasema nini? Amen. Nadhani pale mwenyewe kusikia ile lugha zingine situmisha watafsiria shairi letu. Mwenyewe nasikia Kiswahili amesikia.
Wa Kiingereza alisoma? Oh, okay. Sema sasa. Hebrews chapter 12 verse 12 to 14. Yes. Therefore, strengthen your feeble arms and weak knees. Make level paths for your feet, so that the lame may not be disabled, but rather healed. Make every effort to live in peace with everyone and to be holy. Without holiness, no one will see the Lord. Amen. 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 Sasa hawa watu wetu wenye wamtumia mashairi leo, huko wenye wamejitoa hapa kujifunzaka. Sijui mnaona tukapatie amina yapata gani? Hii? Tuseme amina yenye itahamisha na Spanish huko juu.